wakati wa kupa formuli. Okay, sawa, sawa. Sasa ni wakati wa maswali mawili matatu. Sasa in case labda kuna promoter, labda kuna shabiki, yataka kujua labda umetoka maeneo gani na akitaka kukupata atakupata kivipi? Okay, kwa sababu ya kuwa saa hii akitaka mtu pengine kwa pengine anataka ile sometime pia mimi huwa nafichia kiti hapa mimi hata nakaa hapo nyuma tayari hapo. Lakini sometime huwa nakaa huko ofisi huko. Lakini huwa nafichia pitia sana. Kwa hivyo wewe ukitaka nini pengine haya si tutaona na pengine na tutazidi kuongea ile siku ambayo tunataka atuje tu. Tuwa tunabaromosha mistari ama nini? Tuwa tunabaromosha mistari. Yeah. Mimi kwani. Kwa hivyo kitu kama hiki kitu kama hivi. Sasa ukisema unaishi hapa hapa tu hapa nyuma ila maanisha sababu yule mtu anaangalia hiki kipindi hawezi kuja tu kwa maeneo gani ni wangu tu BK hapa hapo kwa mzee Idi Mapengo hapo ndo anakaa hapo. Sasa mtu akiwa yuko Nairobi akikuja Malindi akishuka stage akisema stage ya mzee Idi Mapengo atapapata kabisa TBK iko mita gani hiyo jina mitaa hii lakini sasa yule anayeangalia runinga sasa hapo umeeleweka. Sasa ukisema Miami unamaanisha Miami ya Amerika ama kuna Miami nyingine huko Kenya? Hata Kenya coast ile. Kwa hivyo kuna Miami ya Coast. Na kuna ya America pia. Big up sana. Karibu kwenye tunaweza freestyle. Makelele ya 2BK. Pitia.